Kalonzo has been fearing attacking, and he is playing safe. Don't play safe, attack them. Even if Raila changes his mind to fight for presidency, Kalonzo will still support Raila Amolo Odinga. Hata mimi nataka Kalonzo nisimame na Kalonzo. Si lazima watu mletee hao watu wenye wako na nguvu mingi. Hata mimi nataka tu chapa mbili na gari moja, Kalonzo ni yako nyumbani. Hiyo si mambo ya kudiscuss hapa. Unaenda unachukua a political comedian like William Samoei Ruto. Someone who tells you what do you want to hear. When in Nyanza is telling you he's a member of ODM and you know he's a member of UDA. Alafu unaenda unapiga kura, alafu unakuja kwangu. Mimi nikusaidie kutoa Ruto. Aendi sahi. Tuko na yeye. Kama unataka kumtoa lazima utaongea na mimi kwanza. Mimi ni mwanasiasa wa Nairobi. Ongea na mimi kwanza nitakwambia ataenda siku gani. Kenya is a very careless. Kuangalia William Samoei Ruto vile yako, unaona anaweza transform anyone's life. This is a comedian. Alafu unaenda unapiga kura, alafu unakuja hapa kutuambia ati Ruto aende nyumbani. Ruto atafanya kazi mpaka 2027. Hapo 2027 sisi ndo tunaamua, sio wewe. Nataka niulize mheshimiwa mbunge ya kwamba kura mbaya ni kura ina gani? Kwa sababu wakati wa kupiga kura kila mtu akona haki na kupiga kuchagua yule mtataka. So atuambie sasa kama wanabunge kura mbaya ni kura gani? You can know someone who is serious and someone who is just talking for the sake of it. Like William Samoei Ruto promised even heaven, what remained was just to tell you we are going to heaven. So Ruto was not serious from day one. So someone woke up in the morning. Someone woke up in the morning, including even serious doctors. I interacted with a lot of doctors. Consultant urology somewhere told me that he was not having any option. Alternative in the Alikosa. Lakini Ruto si mzuri. Even learned people made a mistake. So these people are not the people to tell us when Ruto is going home. That's what I'm saying. In 2027, Ruto ataenda nyumbani ni kama sambili hivi atakuwa ameenda. Na hiyo italingana kama Matiang'i anasimama. Huyo Matiang'i sio Kalonzo. Tunataka mtu yule ambaye anaweza deal na wakora. Wakora kama Kipchumba Murkomen. Mkora kama Oscar Sudi. Thank you, Mr. Speaker, sir, for the opportunity you have given to me to also participate in the debate on the floor. I want to discuss this issue of Kalonzo Musyoka in my capacity as the head of Bunge Political Affairs and Analysis. Kalonzo Musyoka, we all understand what politics of this country is. It is a kind of politics which is abrasive in nature. It is what? Abrasive in nature. So if you want to fear, or if you fear attacking, that is what I mean, you don't want attack, you are trying to sit on the fence, you will never convince anyone in this country. So I'm talking about Kalonzo Musyoka. Kalonzo has been fearing attacking, and he is playing safe. Don't play safe, attack them. And you know of this MP who has Mwengu Mutuse, yule alitoa Gachagua. Yule jamaa alishinda na hii chama ya Alfred Mutua. Chap chap, maendeleo chap chap. If you want to see a presidential candidate, someone who can command a particular region, we call them political kingpins. Kalonzo, somehow it is debatable. When I want to analyze my politics, a young person who is is not even influential, like Mwengu Mutuse, hata hiyo jina peke yake alishinda aje. Na Kalonzo alikataa na akashinda. So huyu Kalonzo kwanza aende atoe huyu Mwengu Mutuse kwanza. Aende nyumbani. Ndio akuje aongee na wananchi, kwa sababu Kalonzo Musyoka huyu ukiangalia siasa yake huyu. Even if Raila changes his mind to fight for presidency, Kalonzo will still support Raila Amolo Odinga. It is not even a debate. You saw in 2022 we were busy somewhere there in KICC. We were presenting our team to face the UDA team. Kalonzo left the venue. He walked somewhere. He went and unveiled his deputy. Someone by the name, sijui, jina mbaya sana. Masai mwingine hapo. Hata mimi hawezi nishinda kura. Ati huyu ndio deputy wa Kalonzo. So Kalonzo is a person of dramas. Hata mimi nataka Kalonzo nisimame na Kalonzo. Si lazima watu mletee hao watu wenye wako na nguvu mingi. Hata mimi nataka tu chapa mbili na gari moja. Kalonzo ni yako nyumbani. Hiyo si mambo ya kudiscuss hapa. Chapa moja tu, sitaki mambo mingi, chapa moja tu. Ya na hiyo si matusi. Kama ni matusi umulete umuone basi. Mimi ni kuna mdomo na naweza ongea. Kalonzo hawezi sema hizi maneno ninasema mimi.
Lafu mambo ingine. Hii mambo ya watu kufanya makosa. Wananchi wanafanya makosa na nilisema jana. Unaenda unachukua a political comedian like William Samoei Ruto. Someone who tells you what do you want to hear. When in Nyanza is telling you he's a member of ODM and you know he's a member of UDA. Alafu unaenda unapiga kura, alafu unakuja kwangu. Mimi nikusaidie kutoa Ruto. Aendi sahi. Tuko na yeye. Kama unataka kumtoa lazima utaongea na mimi kwanza. Mimi ni mwanasiasa wa Nairobi. Ongea na mimi kwanza nitakwambia ataenda siku gani. Mimi na Raila ndio tunasema. Si ati wewe pia unasema na unapiga kura mbaya mbaya alafu unakuja hapa. We will not allow this one to happen, Mr. Speaker. Kenya is a very careless. Kuangalia William Samoei Ruto vile yako, unaona anaweza transform anyone's life. This is a comedian. Alafu unaenda unapiga kura, alafu unakuja hapa kutuambia ati Ruto aende nyumbani. Ruto atafanya kazi mpaka 2027. Hapo 2027 sisi ndo tunaamua, sio wewe. Wewe umefanya makosa, wewe kaa kando kwanza. Huyu naongea na mtu wa Mount Kenya sasa. Umeharibu inchi, watoto sahi hawezi soma, unaenda university sijui funding model is not even working, Linda Mama is not even working, alafu you are coming back here kutuambia. Thank you, Bwana Speaker. Nataka niulize mheshimiwa mbunge ya kwamba kura mbaya ni kura aina gani? Kwa sababu wakati wa kupiga kura kila mtu akona haki na kupiga kuchagua yule mtataka. So atuambie kisa kama wanabunge kura mbaya ni kura gani? Sio ile mzee. Hi. Honorable member, I want to answer you in this manner. You can know someone who is serious and someone who is just talking for the sake of it. Like William Samoei Ruto promised even heaven, what remained was just to tell you we are going to heaven. He promised everything. That's the only thing which remained. So Ruto was not serious from day one. So someone woke up in the morning. Someone woke up in the morning, including even serious doctors. I interacted with a lot of doctors. Consultant urologist somewhere told me that he was not having any option. Alternative in the Alikosa. Lakini Ruto si mzuri. Even learned people made a mistake. So these people are not the people to tell us when Ruto is going home. That's what I'm saying. Hiyo kura Ruto alipata ni kura mbaya zaidi. That's what I'm saying. Mwenye aliamuka asubuhi kama Kim hapa kapiga kura ni kura mbaya zaidi. Hiyo ndio kitu ninasema. So in 2027 Ruto ataenda nyumbani ni kama saa mbili hivi atakuwa ameenda. Na hiyo italingana kama Matiang'i anasimama. Huyo Matiang'i sio Kalonzo. Tunataka mtu yule ambaye anaweza deal na wakora. Wakora kama Kipchumba Murkomen. Mkora kama Oscar Sudi. So Matiang'i ndio anaweza deal na watu, sio Kalonzo. Kalonzo hata mimi hawezi deal na mimi. Matiang'i, sio Kalonzo. Matiang'i akisimama hivi haungani na Babu Owino. Alafu tupate mtu kama Ndindi Nyoro kule ambaye pia alifanya makosa, tunaweza cheza chini kidogo. Kama Matiang'i ndiye anakuwa president. So Mr. Speaker, hii nchi imeharibika na sasa hivi tunataka watu wanyamaze kabisa. Tupange nchi, mimi na Raila Amolo Odinga tukisonga mbele kidogo. Si ati mtu wa Mount Kenya ananiambia maneno. Mimi sipati, sitaki mtu kama huyo.